sababu sisi tuko chini huku vitoroni tunaonekana. Nadhani hata EFM nao watakuwepo. Na wataanza kutangaza. Wataanza kutangaza wale ambao tayari mpango ushakuwa kamili. Yaani zile barua za kiofisi zinaenda vizuri. Yaani kuchanzia watatangazwa kwamba mgeni heshima atakuwa Kassim Majaliwa au atakuwa Samia, hiyo kwamba tayari mipango ya protocol imeshafuatwa. Sasa na sisi kama miongoni mwa hao. Yule bwana akaniambia kima cha chini kitu kila mmoja shilingi 30. Gharama ya kwenda kule na kurudi hapa, kula na kulala kwa siku tatu. Wakati tunaondoka kwa Ijumaa. Tamasha kule na sisi kwa sababu tutanani. Tamasha kule itafanyika siku ya Jumamosi. Lakini Jumapili tukamkia kule kwa sababu itakuwa hatuwezi eti tumemaliza tukakimbia. Ah. Tutakuwa na force kidogo. Kutakuwa na viongozi na viongozi wale na nini na mambo mengi yatakuwepo kwa sababu ni waalikwa, yani wao ndio watatupangia kwamba jamani sasa sisi tumekwisha, kwa hiyo ndio hatujipangii sisi kama tunaenda Kilwa au tunaenda Mikumi. Sawa eh, unapoalikwa unamsikiza mgeni wako mwenyeji anasemaje, anasema nini? Ah bwana, sikilizeni nikilieni, ah tumemaliza bwana, asanteni na shukrani kwa kuja. Basi hapo ndio mna timu. Lakini lingine mwezi gani? Tutaambiwa tarehe. Lakini tumepewa brief mapema ili tujiandae kisaikolojia. Sasa mwezi gani, tarehe ngapi, ndio hayo sasa yanafuatwa protocol zile. Unaweza kaambiwa kesho kishokutwa, lakini wale wana mipango yao ya serikali.